ndani ya hiyo BBI kuna mambo ambayo ni mazuri na mambo ambayo yanaweza kusaidia jamii, na vile vile kuna mambo mengine ambayo pengine hayaridhishi sehemu ya wanasiasa katika hili taifa letu pia vile vile, na walikuwa ama wamekuwa wakisisitiza kuweko na mazungumzo ili mambo vifungu fulani vibadilishwe waweze nao pia vile vile kushiriki. Kwa ufupi, everybody anataka, kila mtu anataka kushirika katika BBI, isipokuwa kuna mambo fulani ungependa pengine yabadilishwe yawe ta kimu mahitaji yao ya kisiasa. Lakini kwa ujumla ni swala ambalo linatokota na kwa wengine linawapatia matumaini ya kuweza kushiriki katika uongozi kwa upana zaidi. Wengine wao naona pengine wao wana nafasi ya kupata uongozi bila kushirikiana na watu wale wengine ambao wako katika nchi, na maybe watakuwa na power zaidi katika uongozi wao. Sasa hiyo ni tamaa za kibinadamu ambao yawezekana ukapata ama ukakosa, kama vile tulivyoona tulikuwa tunasema kwenda presidential system ama parliamentary system, na tukaona maybe wakati ule tutashinda tukawa tupigania the other side alafu ikatudhuru. So hii ni katika siasa. Mimi ningesema tatizo la pwani si vyama, tatizo la pwani ni viongozi ambao hatuna ufahamu ya yale matatizo ama issues ambazo za tukumba sisi kama jimbo. Na kwa bahati mbaya imekuwa ni kila mara tunapoteza opportunity. Pengine hii pia ingekuwa ni opportunity mzuri ya sisi kuweza kujadili masuala yetu na kuyaweka sawa, lakini tumepoteza kwa kujiweka katika mirengo, na yakimalizika haya itakuwa tuko pale pale kwenye matatizo yetu ya awali. Na hii inaletwa na kuwa na viongozi ambao hawana mtazamo wa mbali, na pengine hawana ufahamu ya hili jimbo lao. Because tuna matatizo mengi, na katika baadhi ya matatizo ambayo tuko nayo ni ugavi wa rasilimali, na pia vile vile namna uchaguzi wa wafanyikazi wanavyochukuliwa katika serikali. Mfano, kila sekta inayochukua watu, inaajiri watu, ingekuwa kuna usawa kuwa sura za Kenya zipatikane kila mahali. Sasa hii ndio ingekuwa sisi tupigania, kwa sababu hapo tumekosa kwa siku nyingi sana. Lakini unaona hata halitushughulishi hilo, tunashughulikia tu kumsupport huyu, kumcriticize yule, kumtukana yule, alafu ikimalizika hii siasa sisi tuko pale pale hatujatatua hata tatizo moja. Okay, tuaenda kwa uchaguzi. Je, mtazamo wetu utakuwa ni upi? Ni ule ule tulionao kama kawaida, ama tutakuwa na mtazamo tofauti? It is up to us. Ikiwa tutasherekea mahelikopta, tutayaona. Na tutawasherekea kweli, tupigwe na vumbi makatasi mchanga, alafu tupige kura, ama sio? Baadaye turudi tufanya nini? To lament. Does it help us? Haitusaidii. Nitachukua fursa hii kumkaribisha chairman wetu wa CDF Bwana Harold Kabanda, ambaye yeye akimaliza atampa. Na asante sana mheshimiwa. Kabla sija institute, na najivunia sana kuona kupata bursary kutoka mheshimiwa Omar Mwinyi in electronics and electronics. So karibuni katika ulingo wa mashairi, shairi ambalo kwamba
Ugavana waziri simbatosha zingatia. Uwa twakuomba ya kari wepesi kuna chukua. Mama aliye jasiri ashutu na jivunia, ni kiongozi mahiri mitambua. Simba tosha Mombasa ni basari tunachukua. Kijana walo mahiri vyema utumudua. Mama fethini kangari vyema tumudua. Bwana Ali Huseni ndio pia chairman wa Kera. Kuna tenda zimekuwa advertised, yellow iko in charge. Madam Phoebe, na Madam Phoebe ni katika kitengo cha elimu. Ningependa zungumze hata kama dakika mbili wahamasishe wenye wasome. Nataka niwaambieni ya kwamba jamii sio na elimu ni kama mtanzima iko na blackout. Kwa hiyo manake kutafuta hizi hela mpaka mahali hapa tumefikia si mchezo, ni kazi kwa kiongozi wetu, kwa sababu anataka jamii hii ya Changamwe tupate